Thank you.
kielekea town kama ilikuwa na speed ya juu sana ili kaweza kupata wenzetu walipotoka town wakielekea Kisii hawako hawakuweka kutarajia kuwa watapata kitu kama hii. Tumekuwa na msangao sana, tumestupa na wengi tumekuwa tukitetemeka tukijaribu ile njia mbaya kwamba ni njia gani tuweza kuwasaidia. Hilo ndio na mapolisi waliweza kukimbia haraka wameweza kuondoa hao watu wameweka kwa gari ili waweze kupeleka mochari ndio sasa wengine pia watakuja tutaweza kwenda kupata tuweza kuangalia hospitali pale mochari ili ndio waweze kutambulika. Alafu ndio hiyo nini mendera hiyo ni msangaa sana tumesangaa lakini kwa hii barabara tunaona matereva wote kwenye mkiendesha gari tafadhali mteremko ni kali mjaribu kusika gari zikuwe break up ili muweze kuchunga maisha ya binadamu kama sasa hivi tumepoteza wapendwa wengi sana tukiwa na msangaa tumeshinda chochote la kusema na hii ni msimu wa mvua manake miguu hata kama iko ni mpya inaweza kuteresha. Hebu pengine tuambie kama umetoa watu ni milingapi umetoa watu wangapi umetoa katika gari hilo pengine wewe mwenyewe tu wado nyume hesabu kwa wale watu ambao tumeweza kutoa pale wale watu wakubwa watu nne pamoja na watoto wawili kwa wale ni wenye nimeona lakini si sijachua vizuri na mwate because tukiangalia hii gari since vile iko hivi ni kitu ambao unazango tazama wameisha lakini upata kuna mwingine katikati wa hiyo gari kuna mtu yote kweli ametoka akiwa hai yeye kuna mmoja ametolewa hadi ndio ameweza kupeleka usimu mtu mmoja tu I think alikuwa amekaa kwa ile kiti ya nyuma hali yake ilikuwa vipi akitolewa kutolewa hali yake huko hali mahututi lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu ataweza kumsaidia. Pengine tu jina ni Sicharani Wilberforce OCBD wa Rongai nikiwa na wenzangu ambao wanasimamia mambo ya traffic katika eneo hili ya Nakuru County. Leo tumesikitishwa na ajali mbaya ambayo imetokea sehemu hii karibu Gata Bridge katika barabara hii Eldoret kwenda Nakuru ambapo imehusisha magari matatu. Gari moja ambalo watu wamepoteza maisha ni gari la kubeba abiria ni private Toyota Hiace ambayo hatujathibitisha ilikuwa na watu wangapi lakini so far watu nane wale waliokuwa ndani wote wameaka watu wa sita watu wazima na watu wawili ni watoto na kuna mtu mmoja tu ambaye tumepeleka hospitali PCH na huyo anaendelea na matibabu tunamuombea nafuu ya haraka. Gari hili la kubeba abiria PSV matatu ilikuwa inaelekea upande wa Eldoret kutoka Nakuru na ilikuwa katika accelerating lane na lori ambayo ilikuwa inatoka upande wa Eldoret kuelekea Nakuru nayo pia ikaingia kwa hiyo lane ambapo tunashuku ilikuwa inataka kuovertake gari lingine mbele. Kwa hivyo ikakutana head on collision na hiyo gari ya abiria ambapo hiyo gari ilikongwa vibaya sana ikarushwa kando ya barabara na hiyo lori pia hiyo trailer ikapata lori nyingine ambayo mnaweza kuiona hapa nyuma ambayo pia ilikongwa na kuwekwa ndani. So far hatujapata driver wa trailer na driver wa lori na hatujui hali yao ilivyo. Nafikiria tutafuatilia tujue vile wanavyoendelea. Kwa hivyo tunasema pole kwa wale ambao wamepoteza maisha hasa familia zao na sisi kama kikosi ya usalama tunaomba hasa huu wakati wa mvua abiria madereva wawe waangalifu kwa barabara waache overspeeding na pia kuangalia uhalifu sana sheria za barabara. Asante. Kwa majina mimi ni Victor Usano Manyara maarufu kama Manigidi na mimi ni mmoja kati ya wana matatu katika maeneo haya ya Nakuru na huwa tunafanya matatu kutoka Nakuru kwenda Kisii na masaa yetu ya kuamka ni kuanzia saa 9 tukisanya watu kwa maploti wale ambao wamepiga simu jioni ili kwamba tuweze kuwachukua asubuhi na kuwaelekeza ama kuwapeleka kule Kisii labda kwa shughuli zao muhimu ambao wangependa kufika mapema. Kulingana na ajali ambayo imefanyika leo ni kwamba
marehemu ambaye ni dereva wa gari ambaye limepata ajali ni kwamba tulikuwa tukisanya naye asubuhi watu, nilikuwa na gari nyingine na yeye akiwa na hiyo, na kuna mtu mmoja ambaye nimekuwa nimembeba kwa gari asubuhi, ni mmoja kati ya wale abiria ambao wamefariki, na huyo alikuwa na haraka sana, alikuwa akidai kwamba anaenda kotini ya Mira kisha toke kotini ya Mira aende kotini kule Naivasha. Kwa hivyo alikuwa na haraka sana, alianza kupiga simu mwendo wa saa 8, ikawa tumemchukua saa 8:30, na baada ya kumchukua saa 8:30 akawa kuna haraka sana, na pia alikuwa na namba ya marehemu ambaye ni dereva wa gari ambaye limepata ajali. Na baada ya kuleta kelele kwa gari kusema kwamba nitachelewa, ninataka kuenda, afadhali ningeenda na gari ya Mayoyo, huwa tunamuita Mayoyo. So wakati aliposema hivyo tukaonelea ni kwamba ni vizuri tuweze kumpeana kwa gari ambayo angependa ama anasema inaweza mpeleka haraka. So ndio tukapigia huyo Mayoyo simu, na baada ya tukamwambia asimame kwa mafuta ya Total. Aliposimama kwa mafuta ya Total, basi huyo mzee tukampeana kwa hiyo gari. Alikuwa amekaa kwa gari yangu mbele, akaenda kwa hiyo gari baada akahitaji kiti ya mbele, akapewa kiti ya mbele, na ndipo hawakwenda mbali kutoka Kolen kwenda Ngata, wakawa wamepata ajali, na yeye akawa ni mmoja wao kati ya wale ambao wamefariki. Wote wa hiyo gari, makanga na dereva wameweza kufariki wote. Ni ndugu watoka nitoke. Ni ndugu wa mama mmoja na baba mmoja. Kwa hivyo wamekufa wakiwa pamoja. Ndio. Siwezi sema kwamba walikuwa wanaenda kwa sehemu moja, ila kila ambacho ninakielewa ni kwamba walikuwa wanaenda sehemu za Kisii. Sisi huwa tunaenda upande wa Kisii. So huwezi sema kwamba wanaenda kwa shughuli moja na mtu ametoka kwake, mwingine ametoka kule kwingine. Watu walikuwa wanaenda shughuli za kivyao, kila mtu anaenda shughuli zake. Kama vile umesikia huyo mzee ambaye amefariki, unaona kidogo alikuwa anaenda shughuli ya kwenda kotini. So kila mmoja alikuwa na shughuli yake ya kwenda kivyake, jinsi ambavyo angependa kwenda. Hawezi jua shughuli ya mtu, lakini sisi tunaenda asubuhi kwa sababu ya watu ambao wanaenda kufanya kazi zao, ama watu wanaenda matanga, ama watu wanaenda ofisi, tunawapeleka asubuhi ili waweze kufika mapema na waweze kuingia ofisini na kufanya shughuli. Idadi ya gari ambayo imepata ajali, siwezi sema watu walikuwa wangapi kwa saa hii, hatujajua, kwa sababu wakati nikipeana huyo mzee gari haikuwa imejaa, ilikuwa bado ina nafasi kadhaa yenye angepata wengine afanye nini, abebe. Lakini kwa sasa siwezi nikasema idadi ya wale ambao walikuwa pale, kwa sababu pia kulikuwa na watoto ambao wengine wamefariki. Siwezi nikasema kwamba kulikuwa na idadi ya watu fulani, kwa sababu sikuwahesabu. Nilipompeana sikuhesabu ni wangapi walikuwa ndani. Ndio.